Asa acha nikuchekeshe. Oga nataka kupata raha kidogo. Ukishakana nabii unaweza kuwa umeiba bali pale ukakutana na mimi nikanyamaza ukafikiri sijaona. Ah ah. Na kumstai stai kidogo. Amina. Kwa sababu mwanangu ameiba hajaiba. Hajafanyaje? Hajaiba. Ipo kwa maombi Bwana akasema na mimi kwa habari yake. Aliposema na mimi nikamuita kwa sababu ni mtoto wa nabii hataki kuambiwa vitu mbele za watu. Kweli. Lakini alivyonijibu inabidi nimwambie mbele za watu. Amenijibu vizuri ila msahau kama mimi nabii. Kapiga magoti kwa mama nimekuja. Kanijibu vizuri ila kasahau mimi ni nani? Nabii. Kuna vitu nitakuita kama mtoto wangu lakini kuna vitu mimi nakaa kiofisi. Yaani wajua tu saa yote hii imefanyaje. Nikao nimeona huyu kijana adui ameniharibu tumbo lake. Pangu kwenye tumbo la mama yake. Mungu akaniambia nataka kumuonyesha hii madhabahu ilivyo. Haijalishi yuko kanisani na anahudumia. Ila nataka kumuonyesha. Nikaonyesha maumivu makali sana nayo yapata. Kwenye tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Nipokuwa namuuliza Mungu kwa nini hili tumbo ana maumivu makali mno? Nikaona kwenye kitovu cha mama yake bado kinaungana. Kwa hiyo ile shetani alipokuwa ameharibu bado anapata zile sumu. Nikaambia na ukichelewa kuna uvimbe unajitokeza atapata shida kubwa mno ya operation kubwa sana ambayo pia inaweza kumfanya kaondoke. Nikasema acha ninyamaze kidogo. Niache. Baadaye Mungu akasema na mimi tena. Tena mara ya tatu. Hata nikitaka kusinzia hivi nashindwa kusinzia. Yale maumivu makali anayoyapata. Lakini pia hajawahi kuniambia. Nikamwambia, "Wewe ni mtoto wa nabii." Na ndio maana hata hapo. Ndio maana fanya nini? Hapo. Basi nikamuuliza, "Hivi wewe mtu fulani uliona naye mwisho lini?" Si mtu fulani. Anza kukumbuka. Anaanza kukumbuka. Lakini yule mtu nilimwona namnyang'anya maiki mkononi. Afa namwambia mimi ndio nihudumie. Lakini yule mtu si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Si mzuri. Ila kuna maneno alimwambia ambayo yanamfanya kila mara kichwani mwake huwa yanajirudia. Kuhusu mimi, kweli si kweli? Kweli kabisa. Amen. Yale maneno kila mara yanakuwa kijirudia kwako. Yale maneno yanakunyang'anya maiki. Yanakunyang'anya maiki. Kwa hiyo hata nikimtuma pale yule mtu apone, mtu atapona, lakini yeye hawezi kubadilika kwa haraka. Unafanya divani watu lazima nao badilike. Amina. Lazima badilike. Mabadiliko unavaa vizuri, unapendeza, kula vizuri, tuna relax. Amen. Sisi kwani relax. Sema safi. Safi. Ah, wewe kama unachukia ni wewe. Hii ni pasaka kwa. Amen. Hii nini? Pasaka. Yule mtu nimeona amemnyang'anya maiki kwa nguvu, akasema mimi ndo naupiga. Mimi ndo mtoto wa PS. Kwa nguvu sana. Simtaji kwa usalama na kwa heshima. Amen. Sawa? Lakini yale maneno yanamrudia. Nabii Esther ni mzuri sana. Kila mtu anakuja kukuambia Nabii Esther ni mbaya, unajua yeye ndo ana matatizo. Kweli. Sijifakiri, hiyo unajua yeye ndo ana matatizo. Kweli. Tunaelewana? Amen. Tumbo lako lina shida gani? Kuna uvimbe mdogo ulijitokeza kwenye kitovu. Umetoka kwa nje. Ndio. Sawa. Unakumbuka swali moja tumekuza na umwa nini? Nakumbuka. Sawa? Unaamini Mungu mwangu anaenda kukupona? Unaamini Mungu mwangu anaenda kukupona? Kabisa mwanamke. Sawa, sasa atakayemwambia ni Edmundi. Na anapona maisha. Na hanyang'anyi maiki. Yaani maiki.
mti hajangali. Tunaelewana? Ileteni anointing oil. Leteni anointing oil. Simama, simama juu, funga macho, nyosha mikono madhabahuni. Ili tatizo ni kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Unge, yani vile Bwana alikuwa ananileta kwangu, hata usingizi nimekosa. Maumivu makali sana. Na nda sasa nda ikuwa nda kujitokeza. Kuonekana mwana wanabia ete mefanyo operation ya mezidiwa, haiwezekani. Yani namwambia shetani, haiwezekani. Labda si kwa hii madhaba. Nipe yu anointing oil. Wendelea kumwabudu Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Let's go. Hakuna familia hii inahitaji kukombolewa. Ndio. Kila mlichokipitia leo ni mwisho. Ndio. Leo ni mwisho. Lakini kuna mgonjwa zaidi. Asante. Kuna mgonjwa zaidi. Ndio. Kuna mgonjwa zaidi. Ndio. Kuna mgonjwa zaidi. Mwanangu. Hapa ninaposema nyumbani, achana wewe hichi kichwa. Yaani hicho kiachi. Ila kuna mgonjwa zaidi. Mwanangu. Hayuko hapa. Ni mtoto wako. Bwana anaenda kumponya. Mungu wangu anaenda kumfungua. Kuanzia sasa Bwana anamaliza kila matatizo. Kila matatizo yaliyosababishwa na adui yanazikwa kwenye maisha yako. Na Mungu anafungua majibu yako uliyokuwa unatamani. Katika jina la Yesu Kristo. Oho. Patia Yesu makofi.